Good morning. What do you want? Sasa ni nini unanikasirikia na vile niko na business agent? Nataka kukuuliza tunapika nini leo? Unajua hakuna kamuchere kariisa jana. Rafu tu mafuta pia tuko dion, ne? Rafu jana tulikula ugali, so hatuwezi rewide. Ama tukule ugali remix na kanyama kakuku. Just the cook, whatever is that? Unajua kakuku kana kuwaga kasuri kana teremukaga musuri sana. Sasa ni nini unanifanya hivyo mama kialie? Unapenda kuni hurt my feelings? Na vile nimekunja hapa nikaku explainia hakuna ene. Okay, fine. Chukua 500 hapo. Wapi? Hapo chini. Oh, nimeona. Sawa basi. Leo tutakula kamushere ka pirao, alafu na kakuku na tuwaru na karati tu shaganye sote. Ni sawa. Nimekutengenezea fresh squeezed crisp kama vile unapenda. Karibu. Ni mzuri. Hebu kalia kwa kiti. Okay, that's enough. Welcome. Thank you. So daddy, mkono yangu ni safi kabisa, nimeosha na Dettol na Jik na still water. Hey, good for you. Donovan, unaona venye kazi yangu ni sad best. Sasa imagine kama kungekuwa na kazi yangu nyingine hard working na nafanya job poa kuliko yeye. By the way, una kazi nyingine? Kazi yangu nyingine? Sister hoy kuzoea. No. Anakuja na Nairobi kesho. No. Nah, alikuwa anakuja kutafuta. No. Ame kuna kwa sifuni amefanya. No. Sasa nilikuwa nafikiri. No. Nisaidie kazi. Washikana. No. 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 Working sana. No. Nilikuwa. No. No. Hii hautachanganya na ngozi nyingine. Utaifua peke yake kwa manake ya toa rangi. Utaisoak for 5 minutes, alafu itoe. Mesikia, utaisoak for 5 minutes, alafu ndio ifue. Nye. Ni kama sijuko shanguo. Na vile nguo zako zinakaa hema ya harusi. Atuasema? Nilikuwa nasema nguo zako zinakaa harusi. Hii, utai... Ine hii, utazisoak kwenye bleach. On second thoughts, wacha nitajisokia mwenyewe. Manake last time nilikupatia nguo yangu, ile skati yangu ulifua vibaya, ulichanganya na vitu zingine ikaharibika. Mimi? Wewe. Ai, hapana, skati gani? Ile ya white. Ai, hapana, unanifananisha. Ni wewe. Sio mimi. Hata hivyo, wacha nitajifulia mwenyewe. Zifue zote nipotezea wakati tu hapa. Mayo. Yote ni ya mtu mmoja. Silprasa. Eh? Silprasa. In the name of all that is non-nefarious, non-diabolical and non-dubious, where are you? Kuja uchukue nguo zangu chafu. I need them washed. Ndio bwana Mayweather. Ironed and steamed as soon as possible. Silprasa. Silprasa. Na kuja. Hebu rudi hapa. Make sure umenimalizia kumfulia hizi nguo zangu zote. Miss you. Nakuja bwana Mayweather, nitakufulia nguo zako zingare kabisa, zingare nga.
Amos! Amos! Oh, oh. Juice! Stop! Amos! Amos! Who is this and what is going on? Uyu ni ula kazini yangu nilikuwa nakuambia. Dada ya ule. Uyo mwingine mdogo anakuja kutafuta kazi. What is she doing here? Amos, I told you not to bring people into my house. Random people into my house. This is not a hotel. Lakini anafanya kazi poa sana. Si rado. Uyu ni unaona sister ya ule mdogo ya huyu mdogo wa huyu na mdogo Amos, yani wadogo when are they leaving? Aki huyu usimfukuze. Aki usinifukuze. Anafanya kazi poa sana. Kazi poa sana. Unajua anafanya nini? Hii nini inaitwaje? Kosi ya catering and cooking. Najua kupika salanya na zile keki ziko na nyama katikati. Hata sio lazima umulipe. Wewe ndio umepika hii chakula tamu? Ni mimi. They can stay, but only for a week. And I'm not paying them a dime. And in case of any damages, it's coming out of your salary. This is not the YWCA. Aki, asanti sana bwana Jonathan. Nitafanya kazi mzuri, sitakudisappoint. Utanifanya permanent. It's actually dog. Siku wananjua, si ugeniambia nigekuja kukusalimia kitabu. Kai, aki umepotea. Kwani mulitoka na friends na mama Kiarie? Ama mulikosana na mama Kiarie vile mulikosana na bwana yako? Si wewe unakosanaga na watu wewe, Kai? Ama unakuaga hivyo labda? Sidio? Oh, yes. Aki nasikia njoto. Ako kasonda ama kajuisi kanaweza fanya musuri kwaja kuteremuka. Kwaja kama umeweka isi kibu balindi balindi hivi. Kanaweza teremuka musuri. Anyway, hai dhuru, hebu nikuulize, mlifanyana nini na bwana yako? Unajua pia mama Kerie na baba Kerie walikuwa na masida sawa. Lakini hako mfukuza halaka halaka hivyo. Hello, Vanessa, come get your house help. She's here. I don't know why. Hebu nisaidie na hizi kibu, hii kitu ni moto sana na kuna joto. Vanessa, come get your crazy house help. Chica. Antivas.